igore duka kinyoro ya seito linde ngonya bantu baito makubiaraga cha we kuja kuja we kuja hapa we nani unaingia hapa gate kama na ufunga gate kwanza mimi ni wanafunga mani hii wewe si unu mimi ni mgani huko we nani na unaingia hapa kama unaandika jina ya nini unaandika majina yako hapa majina peke yake ni ile tunachua Mungu anayakikuja na tuchukua hii tunaandika nini hapa hapa ni town na unataka kama umetoka risafu hebu tena hapa ni town ukiingia kwa compound ya mtu unaandika jina hapa andika jina wewe ndio unaandika songa hapa hivi kwanza songa hapa wewe andika jina yako hapa unatoka wapi na unaenda wapi haya andika jina haya niandika vile tumesema andika jina yako andika jina unaitwa nani unatoka wapi unaenda wapi unaitwa nani naitwa Mbarambamba Mbarambamba unatoka wapi sisi na unaenda wapi sinaenda hii kwa jamaa hii wako na baba tosi hapa sio kisi haya andika kwenye mimi ndio kila kitu hapa ndio security. Haya. Unafaa kiatu namba ngapi? Wewe. Sio mbogimbo. Brother. Brother mbogi. Brother, usimame. Ah. Wewe, usimame. Nifanya nini na wewe? Sasa mimi natafuta. Room 32. Room 32 na pia nini? Kuna wa mashabiki nataka huko. Mashabiki wa mpira, mashabiki wa hapana, kuna watu wanaishi huko. Si mimi najua kuna watu wanaishi room 32. Wewe unawatakia nilijua nilikuwa naona unaangalia hiyo vakado. Sasa kwa hata my friend. Unataka kuiba vakado? Natafuta namba 32, nilitafuta hapa ngao nyumba ni nyingi. Sasa nikuulize. Hii mask unaweka wapi? Kwa sababu natakiwa kwa mdomo. Sasa acha mimi nikuambie sasa. Sasa hizi corona ni kubaya. Afadhali u protect huko. Unajua imali ikienda brother ni kubaya. Sasa ni kubaya. Si uweka yako kwa simu nzuri. Ah. Kwa nini unaweka unapomua namna gani? Mimi sasa najua wewe sioni corona. Mimi vile nimevaa hivi naona corona ikikam through. Hii ni luku. Sasa mimi nakuuliza wewe kwanza unakaa kama msomi yako na njaa. Mimi unakaa kama msomi yako na njaa. Sasa hii ndio unachanganya kara ya Mungu. Ndaka switi. Ai. Brother, uta Kaje. Sasa padre uweka switi kwa mvungo na uweka switi kwa socks. Nikiweka huku. Hii ndio mnasambaza homa. Wewe unataka mutaki. Mimi niko na igine.